amesimama imara, hoja yumba yumba. Kunajua kule bunge kuna mawimbi ambayo inapiga wabunge. Pelekwa na mawingu. Naona jamaa anachanganyikiwa. Hajui yeye ni Azimio au yeye ni Kenya kuisha. Sasa jamaa, unajua sisi ndio tulikuwa na wabunge wengi zaidi. Lakini wengine wameshikwa kule, wakanunuliwa, wapigwa mnada huko. Sasa kabla sijaongea juu ya bunge hapa, nyinyi hapa, nyinyi ni watu ambao ni wafugaji, tena watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, Masai. Kwanza hapa mlikuwa na ukame, ukame kawa kubwa zaidi, mifugo zikafa. Mifugo zilikufa. Kama ingekuwa ile serikali ambayo inaangalia maslahi ya wananchi, wale ambayo mifugo zao zilikufa wakati ukame, wangepata ridhaa. Si wangepata ridhaa? Sisi tulisema tutaleta ile nini, ile insurance ya mifugo, ili kama mifugo zinakufa, wale wafugaji wanapata pesa kutoka kwa serikali. Lakini hao jamaa hawajafanya chochote. Hiyo ni nuksi. Ni nuksi hiyo. Si nuksi sana. Walikuwa wanatoa ahadi mingi. Ahadi mingi zaidi. Lakini ahadi yote walikuwa hawana lengo ya kutimiza. Sasa mnaona hawa wafugaji wanahangaika. Wakati sasa mvua imekuja mzuri. Naona kama sasa nyasi iko ya kutosha. Lakini mimi nataka kuambia wakaji wa hapa ya kwamba wakati kama huu mfugo iko, lakini vile vile mjaribu vile vile kufanya kilimo kidogo. Sawa sawa? Sifanye kilimo kidogo. Ili wakati sasa kama ukame, ng'ombe zinakufa, lakini chakula iko. Sasa mwingine ni ya kwamba nyinyi hapa mko na ardhi kubwa. Lakini nataka nyinyi hii ardhi mjue ya kwamba ardhi inaweza kwenda. Msiuze ardhi. Msiuze ovyo. Kabila ya Maa ndio wameona dhuluma kabisa ya kihistoria. Manake ardhi yao kubwa ilichukuliwa kutoka kule mlima Kenya mpaka huko chini pande ya Laikipia yote. Wamasai walitolewa huko. Uasin Gishu kule huko juu kule Eldoretiko ilikuwa ni ya Masai. Mpaka kule mlima Elgon yote ilikuwa ni ardhi ya Masai, ilichukuliwa yote na wazungu. Na baadaye haikurudi kwa